Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye channel yetu ya wauzaji. Malengo yetu ni kila mtu ajue kufanya biashara mtandaoni. Tunaanza na vitu vidogo kabisa kuelekea vitu vikubwa. Leo tutajifunza jinsi ya kutumia WhatsApp Business kwa ufupi kabisa. Baada ya kuiweka WhatsApp yako na kujiunga WhatsApp yako ya biashara, nadhani unaiona kama hapo ilivyoandikwa business nini, umeona? Unagusa hivi vidoti vitatu hapa. Baada ya hapo unagusa business tools. Baada ya kugusa business tools hapo unaingia, hizi zote ni options za biashara, nadhani nishazielezea zote hizi, lakini unagusa hapo kwenye business profile. Hapo utaweza kuiseti WhatsApp yako yote. Kwa hiyo kama kuna kitu unataka kukibadilisha hapo utakuta havina kitu. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha unakibadilisha hapa. Mfano masaa yako ya kazi utayawasha hapa, alafu kila ukishafanya chochote jitahidi kubonyeza neno save. Umeona? Baada ya hapo utaweka kama mimi hivi email, utaweka website yangu. Baada ya hapo utaweka haya ni maneno ya biashara. Unataka kitu gani biashara kwa kifupi na uhusiana na nini biashara yako? Hapo utaweka jina la biashara. Mtu akiingia anaona wauzaji kama unavyoingia kwenye WhatsApp za wengine unaziona. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Malengo yetu ni kila mmoja aweze kufanya biashara mtandaoni kwa ufasaha.